za saizi, ndugu wa Tanzania, kwa jina naitwa Ana Walesi na Mirikwa, ni katibu wa Tughe mkoa wa Pwani kupitia kamati za wanawake. Na mwaka huu tuna maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, kidunia na kitaifa pia. Maadhimisho yanafanyika tarehe 8 mwezi wa 3, lakini sisi kama chama cha wafanyakazi wa serikali na afya huwa tunashiriki. Tunaanza kwa kushiriki sisi kama chama na pia tunashiriki na serikali kiujumla. Hivyo wanawake wa Tughe mkoa wa Pwani tumejipanga, kwa kila mwaka huwa tunaadhimisha siku ya wanawake. Na sisi kama Tughe mkoa wa Pwani, kamati za wanawake, katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani tumejipanga kwa kwenda kufanya shughuli yetu katika wilaya ya Kibiti mkoa wa Pwani. Na kila mwaka huwa tuna maadhimisho haya, na mwaka huu tutakwenda katika hospitali ya wilaya ya Kibiti. Tutakwenda kuwaona wagonjwa na wenye mahitaji kwa kuwapatia zawadi na vitu mbalimbali katika kuendeleza juhudi za kusapoti huduma za afya nchini. Lakini pia sambamba na hilo, tutakwenda kuwaona watoto wenye mahitaji maalum, watoto yatima. Tutakwenda kuwafariji na kuwapatia zawadi na vitu vingine kadri tutakavyojaliwa, ili kuwatia moyo na kuwafariji katika namna ya makuzi yao. Na pia katika kuunga juhudi za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, tumejipanga hasa wanawake kushiriki kikamilifu siku ya wanawake na kutokumwangusha mama katika kupambania jitihada za kujikwamua katika maisha ya wanawake kiuchumi, hasa wanawake wafanyakazi. Kwa majina naitwa Subila Anthony Adam, ni mtendaji katika ofisi za Tughe mkoa wa Pwani, lakini nimesimama hapa kwa niaba ya katibu wa mkoa, Sida Comrade Jonas Rugushola. Nipo mbele yenu kwa ajili ya kuhamasisha wanachama kuanzia ngazi ya matawi, wilaya mpaka mkoa. Chama cha wafanyakazi wa Tughe serikali na afya kimekuwa na desturi ya kufanya maadhimisho ya siku ya wanawake kuanzia ngazi ya mkoa mpaka taifa, ambao mkoa wa Pwani chama kimepanga kufanya ziara na kutembelea watu wenye uhitaji maalum katika wilaya ya Kibiti. Hivyo kama chama tumejipanga kwenda katika hospitali ya Kibiti pamoja na kutembelea kituo cha watoto yatima ambacho kipo wilaya ya Kibiti. Hivyo kama chama kupitia katibu mkuu wa chama Side Heli Herbert Mkunda pamoja na mwenyekiti wake wa taifa Amini Joel Kaminyoge, tunapenda kuhamasisha wanachama wawe chachu ya kuatia moyo wagonjwa pamoja na watoto wetu ambao tumekuwa tukiishi nao katika mazingira tofauti tofauti, kwa ajili ya kuatia moyo na jitihada za mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaungana naye katika kuhimiza wanawake kuwa chachu ya kuwa faraja katika sehemu mbalimbali za maeneo yao ya kazi yanapowazunguka. Sambamba na hilo, Tughe mkoa wa Pwani pia tunapenda kuwasisitiza wanachama wetu ambao wamekuwa ni msaada kwa kujitoa kwa vitu mbalimbali, kwa michango yao na zawadi nzuri ambazo zimekuwa kila mwaka zikitolewa kwa wanachama. Wamekuwa wakitoa kwa ajili ya kwenda kuhamasisha watu wengine kuja kuwatia faraja, hami napozungumzia ngazi za hospitali yatima pamoja na wahitaji. Lakini pia tunashukuru kwa ofisi ya Tughe makao makuu imekuwa na desturi ya kutoa kifilimu shilingi milioni 1 kwa ajili ya kusapoti huduma ambao kina mama wanaifanya. Kwa tunaishukuru sana ofisi ya Tughe makao makuu pamoja na watendaji wote kiujumla kwa kufanikisha zoezi hilo. Hivyo kama chama tunawasisitiza, karibuni sana Tughe. Tughe ni chama imara. Tughe kama inavyoonekana na slogan yetu inasema, Tughe ni huduma bora, maslahi zaidi.